Guys, karibu katika channel yetu inayohusiana na njia tofauti tofauti za kutengeneza pesa mtandaoni. Guys, siku ya leo nimeamua niwaletee application ambayo itakusaidia kutengeneza pesa zaidi ya 2,000 au 5,000 kila siku kupitia simu yako. Guys, njia hii ni bure kabisa, hauhitaji kuwa na pesa yoyote ile. Unachotaka kuwa nacho guys ni simu ya smartphone na bando la internet. Guys, kabla tujaendelea mbele kuelezea kuhusu application hii guys, naomba uchukue muda wako kidogo usubscribe channel yangu ili uendelee kupata videos zinazohusiana na njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni. Pia guys, unaweza kupitia kwenye blog yetu, ingia Google search www.jovinskills.blogspot.com. Pale guys utakuta kuna njia tofauti tofauti za kutengeneza pesa mtandaoni. Guys, njia hii ambayo nawaletea inaitwa Premise. Hii ni application ambayo unatakiwa uwe unajibu maswali ambayo yanakuwepo kila siku kwenye channel yako, kwenye account yako. Unaweza kusema ni maswali ya survey. Pia hii hapa na mambo ya kupiga picha. Pia unaweza kuambia upige picha sehemu fulani, labda soko fulani, au uende upige picha sehemu ambapo kuna let's say kuna miti mingi. Ukishapiga hiyo picha wanakutumia pesa. Ila mimi guys, application hii huwa nafanya asasa maswali kwa sababu kupiga picha sijaanza kufanya kazi za kupiga picha, ila hizo zinalipa zaidi na zaidi. Kwa guys, ndio hivi application inavyofanya kazi. Kwa guys, application hii utaipata wapi? Guys, application hii utaipata kupitia soko la Playstore. Utaingia Playstore, uta search Premise, utapata hiyo application. Pia unaweza ukaipata kiurahisi kupitia link ambayo nimekuwekea chini ya description ya video hii. Kwa guys, bila kupoteza muda, twende tuangalie application hii na namna inavyofanya kazi. Kwa guys, ya kwanza itabidi udownload. Mimi tayari guys nimesha-download na nimeinstall kwenye simu yangu. Kwa moja nitaenda kuelekeza sasa namna ya kujiunga na hii application, namna ya kufanya task tofauti tofauti hii application. Kwa guys, mimi tayari niko nayo hii application. Kwa cha kufanya guys, nitaenda kuonyesha namna ya kujisajili ndani ya hii application. Kama wewe ni mgeni kwenye hii application guys, utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa sign up kama unavyoona hivi guys. Utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa sign up. Ukishabonyeza hapo guys, utachagua je, usign up kupitia Facebook au kupitia Google. Ila guys, nakupitia kama utakuwa na email account, inabidi upitie Google. Ukishafanya hivyo guys, utakuwa umefanikiwa kujisajili ndani ya hii application. Utakuwa baada ya kuweka hiyo email ya Google, utafuata maelekezo fulani. Ukishafuata maelekezo guys, utakuwa tayari umejisajili kwenye hii application ya Premise. Utachagua lugha, kama unatumia Kiswahili au Kiingereza, utachagua lugha ambayo unaiweza. Kwa uzuri wa application hii, mtu yote anaweza kaifanya, au anajua Kiingereza au hajui Kiingereza, kwa sababu kuna option ya kuchagua lugha ya Kiswahili kwa wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa guys, kwa mimi nishajiunga na hii application, nitaingia moja kwa moja kwenye hii application nionyeshe namna ya kufanya task kwenye hii application. Kwa guys, sabuni sehemu ambayo imeandikwa log in. Kwa guys, hapa nita login kupitia Google kwa sababu mimi nitumia Google account, na nitachagua Google account ambayo guys nilitumia wakati wa kujisajili na application hii ya Premise. Nilitumia hii email. Kwa nitaingia kwenye application hii kupitia email ambayo nilitumia. Guys, kama unavyoona hapa guys, hii ni application ambayo naitumia na ni maswali ya survey ambayo yanakuwepo kila siku guys. Hapa imeandikwa kwa Kiingereza sababu guys mimi nilichagua kutumia lugha ya Kiingereza. Guys, ili kuhakikisha kwamba application hii inafanya kazi guys, nitabonyeza sehemu ya payment. Utaona malipo ambayo nimeshapata kupitia application hii. Kama unavyoona guys, nimeshatengeneza kiasi cha zaidi ya 7,890, na hii nimeikusanya kupitia kufanya kazi tofauti tofauti. Na nyingi kazi ambazo nazifanya guys mimi unakuta zina pesa ndogo kuanzia shilingi 60 na kuendelea. Kwa hizo guys, ukizikusanya hizo pesa kidogo ndio unaweza kutengeneza pesa kubwa kama hii hapa. Na guys, ikishafika shilingi 11,000 guys, unaweza kaitoa hiyo pesa kupitia M-Pesa au Airtel Money au Easy Pesa kama unatumia mtandao wa Zantel. Kama unatumia Vodacom ni kupitia M-Pesa, Tigo ni kupitia Tigo Pesa guys, utafanya hivyo. Kwa hizo ni kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya guys. Zipo guys kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya kama unavyoona, na hizo kazi ambazo nimezifanya guys nimekuwa get paid, nimelipwa zote unavyoona.
nimeshafanya task nyingi sana guys, na zote task nimelipwa, zote ziko approved. Kwa guys, application hii inafanya kazi zote, inakuwa nalipa shilingi 60. Ukitaka kufanya kazi ambazo zina malipo guys, kuna kazi wanakuwa nakwambia upige labda nani supermarket, upige picha kwenye supermarket inaonyesha bidhaa tofauti tofauti na bei zake, pia unaweza kulipwa. Lakini mimi guys, kama nilivyokuambia, kwa kuwa ninakuwa na shughuli nyingi, nakuwa nafanya hizi kazi za hizi task ndogo ndogo hizi za kufanya survey, za kuulizwa maswali na kuyajibu. Kwa guys, jinsi ya kufanya kazi sasa ya kufanya hizo task, inabidi kwanza guys uwashe location au GPS. Mimi tayari nishawasha location, ndio maana hizi task zimejionyesha hapa hivi. Kama hujawasha GPS hapa au location, uweze kupata hizo task. Kwa mara baada ya kuingia kwenye application, unatakiwa uwashe GPS ili upate hizo kazi. Utawasha location kama kawaida. Mimi nishawasha, ndio hizi task ziko hapa hivi. Sasa hapa hivi nitakuonyesha jinsi ya kufanya hizo task. Mfano hii task number 1, nitaibonyeza hapo, ataniletea nifanye hiyo task. Na hizo, kumbuka hizo guys, task zinakuwepo kila siku. Kila siku ya Mungu kuna kuwepo task. Unaweza ukaamua kila siku asubuhi naamka pale hivi unafanya hizo task, unalipwa. Mfano hii ni mojawapo ya task inahusiana na mambo ya healthcare. Wataanza kuniuliza maswali. Anasema to start, which category best describe where you normally get for healthcare. Anakuuliza ni mara ngapi, ni sehemu gani ambayo mara nyingi unapata huduma za kiafya. Mimi nitachagua government au public facility. Tutaletea swali lingine guys, nitajibu kama kawaida hapa hivi, na ile swali lingine nitalijibu. Baadaye nitabonyeza next. Kwa guys, maswali yote nitajibu kama kawaida. Baada ya kufanya hiyo task nikaimaliza guys, nitabonyeza sehemu ya submit, ni submit hiyo kazi. Kwa hiyo kazi guys inakuwa imeisha. Na nikiingia kwenye sehemu ya my task, guys, nitakuta hiyo kazi ambayo nimeifanya iko under review. Itakuwa under review guys. Ndio hapa ipo under review. Kwa kesho nitakuta malipo yangu ya shilingi 60 nimeshayakusanya. Kwa application guys inaweza kusaidia kupata hela ya, tuseme hela ya voucher. Hizo pesa ambazo unazifanya unaweza kuzifanya ziwe voucher au kufanya matumizi yako mengine. Kwa guys, ngoja nifanye swali lingine la mwisho lingine. Yapo maswali mengi sana. Ngoja nifanye swali linalohusiana na mambo ya COVID. Wataniuliza maswali mbalimbali kuhusiana na hili janga la COVID-19 ambalo lilitokea. Kwa guys, nikiuliza maswali nikajibu vizuri, nitalipwa. Kwa naanza kufanya kazi maswali ambayo wataniuliza kuhusiana na janga la corona. Kama hapa hivi naanza kufanya. Maswali ya kawaida guys, unaulizwa, je, unajua mahali ambapo testing za corona zinafanyika? Unawajibu kama kawaida. Wanakuuliza serikali yako imechukua hatua gani kudhibiti hilo corona, imechukua hatua mapema au sio mapema. Yaani maswali kama ya kawaida. Wanakuuliza, je, biashara kwenye eneo lako zimefungwa au hazijafungwa? Utawajibu.
Wanakuuliza je, kuna madhara ambayo umeyapata kutokana na janga la corona? Utajibu kama kawaida. Wanakuuliza je, kipato chako kimeathirika kutokana na janga la corona? Kwa hiyo utajibu majibu ambayo unaona yanafaa kwenye kati ya majibu. Utachagua. Wanakuuliza je, unavaa barakoa wakati unataka kwenda kufanya kazi zote zile? Utawajibu. Wanakuuliza ni mahali gani au ni chombo gani cha habari unapata taarifa mbalimbali kuhusiana na corona? Au utawajibu. Kwa maswali guys ni ya kawaida na kila mtu anaweza akayajibu guys. Kwa baada ya kufanya hiyo kazi una submit hiyo task. Shata submit guys, unakuwa umekamilisha hiyo kazi. Kazi zipo nyingi guys, hapa nilikuwepo kazi kama 7 hivi. Nimeshafanya kazi kadhaa. Kwa hiyo nitakuja kuzimalizia baadaye kwa kuwa siku haijaisha, nitazimalizia. Kwa guys ndio hivyo, ni namna ya kupata pesa ndogo ndogo kupitia application ya Playstore, na ndio hivyo application ya Playstore inavyofanya kazi. Kwa guys nikumbushe kwamba hakuna pesa ambayo inapatikana kirahisi, inabidi ufanye kazi kama hapa hivi, unafanya task ndogo ndogo, japo ni pesa ndogo lakini ukizikusanya zinakuwa pesa kubwa. Kwa kuliko kupoteza bando lako kufanya shughuli ambazo zinakumalizia bando lako, labda break udaku, yaani kufanya vitu ambavyo havitaki kwenye mtandao wakati bando lako linaenda bure, unaweza kulitumia kufanya hizi shughuli ndogo ndogo za mtandaoni ambazo zinakusaidia kupata kipato kidogo ambacho kinaweza kusaidia kufanya shughuli zako tofauti. Kwa guys nipende kushukuru kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda guys hii video, naomba uishare kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama una swali unaweza comment kwenye sehemu ya comment. Maswali yote ambayo utaulizwa nitayajibu. Pia unaweza kusubscribe channel yetu kama umependa video zetu, ili uendelee kupata video mbalimbali zinazohusiana na njia za kutengeneza pesa mtandaoni. Utasubscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo video. Guys, kama unataka kujua pia njia tofauti za kutengeneza pesa mtandaoni, unaweza kupitia kwenye blog yetu inaitwa www.jovinskills.blogspot.com. Pale kuna njia tofauti za kutengeneza pesa mtandaoni. Guys, thank you for watching. Let's meet in the next video. Bye.